Karibu tujifunze namna ya kutengeneza applications za Android. Kwenye video ya leo tutaona namna ya kutengeneza simple application ambayo itakuwa ina display taarifa za wanafunzi ambao wamekuwa registered kwenye system. Tutatumia database hii hapa ya MySQL na taarifa zenyewe ndio hizi hapa. Tuna column hii ya registration number. Registration number ni hii hapa ambayo inakuja kuwa displayed hapa kwenye application yetu ni registration number. Tuna column hii hapa ya first name na last name. So first name na last name ndio zinatengeneza hii column inaitwa full name. So column ya full name hii ni computed column. Ni column ambayo inatokana na first name na last name. So kija kuangalia hapa full name ndio hii hapa inakuja kuonekana hapa. Lakini pamoja na hayo ni jinsia pamoja na program ambayo mwanafunzi anasoma, lakini college ambayo anatokea na siku ambayo amekuwa registered. So hizi ni taarifa za wanafunzi, na ukiscroll unakutana na wanafunzi wengine huko chini ambao ndo hawa hapo wapo katika hii hapa database. Unakuja kuona kwamba ikiwa mwanafunzi akiwa na jinsia ya kike, basi unaona kuna avatar au tunaita ni image inaonekana kama ni kipicha cha kike, lakini mwanafunzi akiwa ni wa kiume unaona kuna kipicha kinatokea hapa cha kiume. Na mwanafunzi unaona hapa mwingine wa kike huyu, kuna kipicha hiki hapa cha kike, mwanafunzi wa kiume inatokea picha hii hapa ya kiume. So tutaona namna ya kudesign application namna hii. Lakini kumbuka pia kuna hii concept nimeonyesha hapo inaitwa computed columns. Ni column ambayo inajitengeneza yenyewe data. Of course hii full name ni sawa sawa na uchukue first name, uchukue na last name ndio unakuja kupata full name. So hii ni computed column. Lakini ukija kuangalia ta date, ukija kuangalia date jinsi inavyoonekana hapa, tarehe ambayo mwanafunzi amekuwa registered na inavyokuja kuonekana huko katika application tofauti. So huko tumeiformat katika language ambayo user anapotumia application anaweza kaielewa. Kama inavyoonekana hapa, mwanafunzi huyu wa kwanza amekuwa registered Sunday March 20, 2022. Lakini kuja kuangalia kwenye database huji kuona hiyo neno Sunday huku, unakuja kuona tu tarehe imekuwa formatted katika mfumo ambao ni mwaka, mwezi, siku pamoja na masaa. So kuna namna ya kuformat hii tarehe. So tutakuja kutumia language kadhaa. Tutakuja kutumia language ya Java, tutatumia PHP na tutatumia MySQL. So full name ni sawa sawa na first name ukijumlisha na last name. Registration number ni sawa sawa na first name uchukue na last name ujumlisha na current year, unapata registration number ya mwanafunzi. So hizo zote zinaitwa ni computed column. Tuwe pamoja katika video hii.